Sawa. Ajuma. Kwa majina naitwa Moses Obel Faita. Niko Maruti area, Maraka Webuye. Hapa kwa sasa tunaongea hivi, tumepata tragic ambayo imepatikana hapa Kware. Kuna watu wanne walikuwa wameumia, wawili wamekufa na wawili tukaokoa. Kevin tumempeleka hospitali na huyo Wandera tumempeleka hospitali. Sasa kuna Evans ndio ametoka Nairobi kazi na amekuja kupepa Kware, yani mara kutengeneza nyumba yake, na kupati mbaya akapatikana. Kwa hiyo kifo yake amepatikana, hiyo mawe kamwangukia na akaenda. Sasa huyo kijana mwingine pia ameumia vibaya sana, mpaka hiyo mainda sasa imetoka iko nje. Sasa naomba serikali ya Bungoma County, kama nipata sahihi, sisi kama wakazi wa Maruti Village tunaumia sana kwa sababu ya hii shimo. Tunataka serikali gavana wetu muingilie katikati na mtoe hii Kware watu kuchimba, kwa sababu hivi vitu tulikuwa tunaonea Kakamega na sasa imepatikana Webuye, Maraka. Sasa tunakipenda kwamba waachilie na sisi wenyewe tufanye kazi wewe tunataka kufanya. Lakini kwa sasa watu wangu wa Bungoma County tumehuzunika sana, hasa tuko hapa na kiongozi wetu tumehuzunika sana, kama mzee Mwalimu Moses Obel Faita tuko na huzuni sana. Kwa majina naitwa Dani Mulongo, nikiwa Maraka sub location, Muchi location. Tumekuwa na mkasa leo asubuhi ya leo. Wenzetu walikuwa wameenda kununua maram kwa mzee anaitwa Michael Wafula, na ikawa maramu yake inapendeza, akawaambia nisaidie tuchase mkiona kitu hatari ikiwa mahali lazima tusingatie masharti, kwa sababu mahali walikuwa wanachimba pia ilikuwa tibu. Ni kijana ananifuata kama mara tatu. Ni kijana mdogo, lakini alikuwa ni kijana wa bidii, kijana wa kujituma. Amepata matatizo kama bado anatafutia familia,
najaribu kutengeneza makao ya familia, lakini yale yamefanyika hayana kinga, hayakupangwa. Tunaachia Mungu na tunaomba mtuombee. Langu ni kwamba quarries zote ambazo ziko kwa sehemu yangu ya utawala nimezifunga kuanzia leo, na kama mtu atapatikana kwa hiyo quarry tutamchukulia hatua ya kisheria. Ashikwe, aenda atuambie kwa nini anataka kujiua na kwa nini anataka kuua wengine. So kwa hayo mengi nasema shukrani kwa wananchi, pia mmejitokeza kwa wingi, tukasimama na familia ambayo imefiwa, na tunasema tuendelee na huo moyo wa umoja tukiendelea kule mbele. Asanteni. I'm Rosemary Odeke, the Sub-County Police Commander Webuye East. Today around 11 we received information from the area chief, that is Muchi location, that there were men who are digging maram in the same place, and unfortunately as they were digging, the wall fell on them. 2 were rescued and were taken to Webuye Sub-County Hospital, where they are admitted in fair condition, and the 2 succumbed to the injuries. And they've also been taken to Webuye Sub-County mortuary. Mahali yenyewe kweli hakika inaonyesha hatari kubwa kabisa, cause vile imechimbwa ikienda ndani alafu ina slant hivi, in a way that kucollapse ni wakati wote tu. Hata wenye walikuwa wanachimba walikuwa wanatarisha maisha yao, cause ilikuwa inaonekana kabisa inge collapse. Na I think because of the rain that rained yesterday, ndio maybe yesterday and the day before yesterday, ndio imefanya hiyo ukuta ikawa loose, ndio ikaangukia hii watu. So maybe what I can say that I appeal to the county government, au kama wanaweza kuzuia uchimbaji wa hii maram hapa, itazuia maafa mengi. Wafunike, wazuie na wafunike, ndio izuie maafa ingine kutokea. Mimi ndugu ya marehemu mwenye amepata ajali. Ni kijana ananifuata kama mara 3. Ni kijana mdogo, lakini alikuwa ni kijana wa bidii, kijana wa kujituma. Amepata matatizo kama bado anatafutia familia, na jaribu kutengeneza makao ya familia. Sasa mimi nilikuwa tu hapo nje, na semecha akapigia msichana wake simu. Akaambia Naliaka, sisi huku tumepata ajali. Masika wako papa Lupwipwi amekufa. Siku ya leo tumeamkia na changa
ambalo limetokea katika area hii ya Maruti Village, Maraga Sub-location, Muchi location in Webuye Ndibisi Division. Wenzetu hali ya kutafuta walikuwa wamekuja kutafuta kuchimba maram hapa nyumbani, na hapo wakapatana na maafa yao. Sheria inasema kwamba ukichimba mahali maram unarudisha mchanga, unafunika. But sasa mkataba ambayo inatengenezwa na hawa contractors inakiuka sheria, na ndio sababu napata tumepatikana na huu msiba ambao tumepoteza vijana wetu wawili na wawili wameumia. Ningependa kusema hivi, tunaenda kuwa na zoezi la ku-identify quarries zote zenye ziko katika sehemu hii yangu ya utawala ambayo ni Muchi location, na tuhakikishe kwamba hizo sehemu zote zinafungwa. Today around 11 we received information from the area chief, and that is Muchi location, that there were men who are digging maram in the same place, and unfortunately as they were digging, the wall fell on them. 2 were rescued and were taken to Webuye Sub-County Hospital, where they are admitted in fair condition, and the 2 succumbed to the injuries. And they've also been taken to Webuye Sub-County mortuary. Mahali yenyewe kweli hakika inaonyesha hatari kubwa kabisa, cause vile imechimbwa ikienda ndani alafu ina slant hivi, in a way that kucollapse ni wakati wote tu. Hata wenye walikuwa wanachimba walikuwa wanahatarisha maisha yao, cause ilikuwa inaonekana kabisa inge collapse. Na I think because of the rain that rained yesterday, ndio maybe yesterday and the day before yesterday, ndio imefanya hiyo ukuta ikawa loose, ndio ikaangukia hii watu. So maybe what I can say that I appeal to the county government, kama wanaweza kuzuia uchimbaji wa hii maram hapa, itazuia maafa mengi. Wazuie na wafunike, ndio izuie maafa ingine kutokea. Na wananchi pia, chief uongelesha wananchi kama wanaweza fanya nini wajizuie wasikuja kuchimba maram tena. Vile haya yametokea hivi, wajizuie wasichimbe maram.